Karibu sana kwenye YouTube channel yetu ya wauzaji. Leo tutajifunza jinsi ya kuweka password kwenye akaunti yako ya WhatsApp. Kumekuwa na tabia ya watu wakikuazima simu moja kwa moja nakimbilia kwenye WhatsApp yako na kuanza kusoma message. Hii tabia inakera sana. Unakuta na mtu mwingine kabisa ni mtu na akili timamu, lakini ukimpa simu anawahi moja kwa moja nduki kwenda kwenye WhatsApp kusoma message, kuangalia chati zako. Sasa watu kama hao wambea tunawakomesha kwa kuweka password kwenye WhatsApp yetu. Akitaka kuingia itamdai password. Moja kwa moja ili kuweka password unapandisha hapa juu kwenye WhatsApp. Baada hapo unakuta unatafuta application yako ya WhatsApp. Mimi WhatsApp yangu ni hii hapa. Baada hapo naingia kwenye WhatsApp. Baada ya kuingia kwenye WhatsApp nakutana na chati mbalimbali hapa na watu ambao nishawahi kuwasiliana nao. Baada ya hapo inabidi unaingia kwenye setting. Unagusa hivi vidoti vitatu. Baada ya hapo unabonyeza neno setting. Baada ya hapo utakuwa umeingia kwenye setting. Sasa kwenye setting kunakuwa na option nyingi. Lakini nzuri kabisa, kwanza kwenye wekaji wa password kuna password za aina mbili kwenye WhatsApp. Unaweza kuweka password kwenye mtu akiingia kwenye akaunti yako ya WhatsApp, akiingia kwenye akaunti yako ya WhatsApp moja kwa moja akutane na password ndo aingie. Muda wote ukitoka tu unajiweka password. Hiyo ni option ya kwanza. Ya pili, unaweza ukaweka password kwenye chati ya mtu. Mfano, una chati ya bosi wako. Mfano, una chati ya mpenzi wako. Mna chati pale mwanzo. Mtu mwingine unaweza kumtolea lock, bwana naomba niangalie status 2-3, ile lock ya mwanzo kumtolea, lakini akajikuta ameingia akasoma. Lakini pale pia unaweza ukaweka password. Hiyo ni kiboko ya wambea. Ataangalia zile chat ambazo wewe unataka. Tofauti na hapo hatoweza. Lakini sisi tuanze leo tutajifunza jinsi ya kuweka kwenye kioo. Moja kwa moja ukiingia unaangalia kwenye setting, unaangalia taratibu, unaangalia sehemu palipoandikwa privacy. Umeona? Moja kwa moja unaingia hii hapa sehemu ya pili. Unagusa hapo. Baada ya kuingia hapo utakutana na vitu mbalimbali. Hivi tushavielezea kwenye video zilizopita, lakini tutashuka chini taratibu, chini taratibu utaangalia sehemu palipoandikwa fingerprint lock. Sasa hapa kuna jinsi yake ya kuseti. Tutajifunza hapa sasa hivi jinsi ya kuiseti hii finger lock. Moja kwa moja utaibonyeza finger lock. Hapa fingerprint. Baada ya hapo utaona kuna option wanakuambia kabisa hapa kama WhatsApp call utazi accept hivyo bila shaka. Lakini ili mtu aone chati zako itabidi aingie kwanza moja kwa moja kwenye kutoa password kwanza. Kwa hiyo moja kwa moja hapa tunawasha hii sehemu, umeona, na mimi naiwasha hapo. Naiwasha sehemu yangu hapo. Itaniambia confirm your fingerprint. Sasa mimi simu hii na fingerprint yake ipo kwa pembeni. Kwa hiyo mimi nitaweka hapa mkono, ipo kwa pembeni hapa kwenye sehemu ya kuwasha. Baada ya kuweka itakubali namna hiyo. Sasa hapa kuna option inabidi uwe makini. Hapa panaonyesha kama umewasha. Hapa panaweka automatically lock. Je, unataka ilock baada ya muda gani? Mfano, ukiweka hii sehemu ya kwanza, maana yake immediately. Yaani ukitoka tu WhatsApp, lock inajiingia hapo hapo. Sasa hii kuna muda kama ukiwa peke yako itakukera. Umeona? Kwa sababu upo peke yako, lakini ukitoka tu ukirudi kujibu message wanataka paka uandike password. Hii sehemu ya pili ni baada dakika moja. Mfano umetoka WhatsApp, baada dakika moja ndio itadai password. Hii sehemu ya tatu ni baada ya dakika 30. Mfano ushaacha na simu kabisa, baada ya dakika 30 tu ndio itajiweka lock. Hii sehemu ya tatu. Hii sehemu ya mwisho, je, unataka kama lock imeingia notification hapa juu zionekane za WhatsApp? Zionekane au mpaka mtu akibonyeza ile notification
ndio aweze kuangalia hiyo message yako inasemaje. Narudia tena ili unielewe vizuri. Kwa kawaida WhatsApp ikiingiza message hapa juu, message ikiingia hapa, ukishusha hivi inaonekana kabisa amekutumia mtu fulani na inasema kitu fulani. Lakini kama sasa tayari una lock kwenye WhatsApp yako, ukiwasha hii sehemu inamaanisha zile message zikija hapa juu zitakuja zitaandika kuna zimetumwa labda message, lakini ili uisome ile message lazima uibonyeze na uingie ndani ndio utaisoma hiyo message, kwa sababu itakudai password. Sasa moja kwa moja hebu tujaribu hapa iweke password baada ya immediately. Hapo tukitoka tu WhatsApp, basi moja kwa moja mimi nitaiweka hapo. Baada ya hapo nitarudi nyuma. Baada ya kurudi nyuma nitatoka kabisa, clear na hapa. Mfano hapa nimetoka WhatsApp. Nataka kurudi zangu niingie WhatsApp ndani. Moja kwa moja nitabonyeza WhatsApp. Pap, inadai touch the fingerprint sensor ili iweze kuitoa password. Hebu nijaribu kama itakubali. Naingiza password yangu. Naona imekataa, hapo imekubali. Boom. Kwa moja kwa moja hivyo ndio jinsi ya kuweka password kwenye WhatsApp yako. Usisahau kusubscribe hapo chini. Video kama hizi na nyingine nyingi zinakuja, na nyingine nyingi tayari zipo. Karibu sana sana sana.